Mji wa Diani umechaguliwa mara tano mfululizo kama eneo lililo na fukwe za bahari bora zaidi barani Afrika, eneo hili likiwa kivutio kikubwa cha utalii nchini. Lakini kuna tatizo. Tatizo lenyewe ni kuzagaa kwa mabango ya waganga wa kienyeji katika barabara za mji huu. Matangazo haya kisheheni ahadi za ajira, ustawi wa kibiashara na hata kupata wapenzi wakati huu ambapo taifa linakabili janga la corona. Kusema kweli, si waganga wa ukweli. Kazi tutategemea magavana, ma MP, wakubwa wa serikali ndio watawapa watu kazi, sio waganga. Ahadi za kupewa kazi, kujiimarisha kibiashara, kusafishwa nyota na hata kupewa mpenzi wakati huu wa corona, wakaazi wanazitaja kuwa kama hekaya za bunuasi. Utapua biashara kati yeye mwenyewe hana biashara, huyo anasema hivyo. Asema atakuagua tego wakati yeye tego kwa nyumbani pia ipo, lakini pia hawezi yagua. Asema atakupa kama atakampenzi yeye mpenzi mwenyewe hana. Mali kwa kulala kwenyewe mali maybe kwenye kibanda, alafu yeye anakuambia atakutafutia kazi, uwe na kazi. Au kupeleke Ulaya. Kwani yeye mganga hataki kwenda Ulaya? Hata huu mji wa Ukunda unaonekana ni kama ni mji wa waganga. Wenyeji wakimtaka Gavana Salim Mvurya kuchukua hatua. Kutoka Ukunda mpaka Kombani tumepiga hesabu, kuna mabango kama 1500 hivi na 500. Sasa tuelewi kuwa kaunti inapata ushuru katika hivi vibandiko hapa wala mvipi? Sasa wenyeji wanataka kunadhifishwa kwa mji wa Diani. Serikali ya kaunti itoe huu ni uchafu, tunasema ni uchafu kila mahali wamebandika. Kwa hiyo tunaomba hivi vibandiko vitolewe, vimekuwa vingi sana. Kuna haja ya kuwekwa mipango mahususi ya namna watu wanavyopaswa kutangaza biashara zao ili ardhi ya mji huu kusalia. Nikijitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale.